na kufuatia mlipuko wa Iluwak, shirika la Msalaba Mwekundu limepeleka kundradhi ndege ya dharura kuwahamisha waathirika. Shirika hilo limewahamisha waathiriwa wanne waliojeruhiwa vibaya na kupeleka wafanyakazi wa dharura ili kutoa huduma ya kwanza na usaidizi wa kisaikolojia kwa wale walioathirika. Mlipuko huo ambao ulitokea Jumatatu Aprili 29 asubuhi kando ya kambi ya polisi ya utawala wa mji wa Elwak, kaunti ya Mandera, ulisababishwa na kifaa cha mlipuko almaarufu IED kilichowekwa kwenye mkokoteni wa punda na kulipuka kisha kuwaua angalau watu 13. Huu ni mlipuko wa pili kufanyika kwa kutumia mkokoteni wa punda. Januari, mkokoteni wa punda uliobeba mlipuko katika mpaka wa Bula Hawa, kaunti ya Mandera, na kuua afisa mmoja. We received reports of an explosion in Elwak town, and which was followed subsequently by a serious road travel accident within the vicinity. And this became a mass casualty incident very quickly because of the level and number of injuries which were involved in the two incidents which happened almost the same time. We activated the Kenya Red Cross casualty evacuation system, which includes air evacuation within the country, and we mobilize one aircraft to come and lift the casualties, as many as we could be able to carry. Hatukuwa tunajua kama kuna kitu imetegwa hapo kwa kiwanja mahali tunategea kazi. Najua kidogo kidogo tu tulijisikia tu tuko chini sisi wote. Tumejipanga tu hapo.